Hey, bwana batuwai. Kuna vitu bwana naona mimi sahi sikuzi na sangaa sana. Kuna pasta mwingine bwana juzi pasta naambia washirika bwana. Pasta anachukua zile waya zile za kujamstart gari. Anaingisa kwa stima hivi anaambia washirika ti walambe hiyo waya mbele bwana nazo. Switch iko off. Iko on. That's why niliona hata kenye bawa imepandisha toke. Sipio. Kwani yule uliona wapi? Siku mtandao. Hey, unisaidie catalyst. Ndio hiyo. Na hata jana kuna siku niliona hizi majaches. Ni coming soon. Bwana washirika wameosha lami kutoka Kenya hadi South Africa. Hakibisho panakuja. Ndio maana nilikuwa nasikia watu wanaambiwa eti watu wenye nauza maziwa, eti walete maziwa wanataka kuosha nao barabara. Mpaka wanapaka sheli ndio bisho pakifika, ana slide hivi hapa na hapa. Na wewe uliona wapi? Siku ya mtandao. Kuna vitu mingi bwana, kwani mjuzi hujaona pasta mwingine yule mwenye alikuwa anaambia watu eti aguse screen tu ya TV. Jamaa mwingine si akasema eti yeye anataka kuguza hiyo screen eti kutoka aende majuu. Unajua nini ilifanyika? Si mtoto sahi baada kwa hapa Kidurai. That's why niliona mtu akiroll na TV kwa mkono. Studio yote ameenda hadi down CBB. Anaroll na TV au anasema mtu ametoka na TV kwa nyumba anaroll nayo kwa street bwana. Kwani yule uliona wapi? Kwa mtandao. Hiyo bwana vitu zinatokea bwana, mimi nashindwa na ama pasta bwana. Na that's why. Naona kama hii kitu yenye pasta anangusa watu kwa kanisa hivi. Unaona mimi nimeona mtu ameanguswa hivi. Omera mara imetoka mtu ana roller kwa mlango. Kidogo kidogo wanaseka mara hivi na mkono. Wanarudisha kwa mdomo yake. Ndio niliona kwa TV hao watu. Pasta anafanya tu hivi poop. Watu wanaanguka mpaka unaona maji ya India Ocean. Unaona maji inapiga hivi, nasema eh, pasta bwana kwa kona nguvu bwana. Na wewe uliona? Kwa mtandao. Bwana mimi vitu nimeona bwana mapasta siku hizi. Yule mwingine pasta anasema tu bwana waletewe mtu mwenye amekufa itafufua. Bwana jamaa wakaenda wakatoa mtu kwa mchari. Ule mchari mtu alishakufa miaka 30 ilikuwa imepita nyuma. Wakaleta huyo mtu. Kumbe huyo mtu alikuwa kazini wa huyo pasta. Na that's why nimeona niliona huyo jamaa ameletwa. Na kidogo kidogo upasa na anawaja atio mtoke kwanza nibaki na huyu. Unabakiaje na mtu amekufa na unataka kumfufua? Watu wakirudi hivi anafufuka. Naona ni wale wenye wanalipwa $1 si ndio? Hiyo uliona wapi? Sikuwa mtandao. Sasa vitu mingi bwana, mimi juzi nilikuwa natembea. Nasikia pesa mwingine anasema eti shut down. Mimi nikafikiria ni hali sababu imeingia. Kumbe alikuwa na shut down maisha ya watu wengine bwana. Eti anasema hao ni mashetani. Na stuka